Eh, wasanii kutoka Nakuru, so wadau uko vipi? Tuko sawa, tuko sawa. So unaweza tuambia jina maybe tukianza? My name is Frankly Speaking. Yeah, and I'm a spoken word artist and a writer. Yeah. Brand Silways poet. Yeah. Sasa show ya leo umechekiaje? Ah, imeweza mbaya. Kinyama, kinyama. Part gani ya show ya leo imekumaliza ile mbaya? Basically nimependa everything, combination na composition ya show, setup, everything, audience ilikuwa na energy. But kuna place nimependa ya Priest the Poet, hiyo piece yake ya on mental health. Ime touch sana mpaka like nime feel like hata composition ya hiyo piece venye ame compose imeni jazz like hiyo ndo ni take away yangu nasema that was the best part for me, but yeah, everything was nice. Yeah, so generally wasi wengi wajue tuko na shows kama hizi Nakuru. Naweza jiambia wasi pale nje ni wanacheki na wajue na show. The fact that you guys are here, you live prop umeanza ku do what you do best and putting the online content kwega what's happening on the ground out there on kwa internet, it's so encouraging, and I know those people that wame miss chances kama za ku attend hizi mashow, wame miss chance ya ku attend shows kama hizi, waenda kupatana nazo out of you what you guys are doing, and I'm grateful for you guys. Yeah, and show me kwa awesome pia. Yeah, kumekuwa kongi meni hit ka surprise flani, nilikuwa najua ni poetry. I love questions. Hey, ngoma imebamba. Your fusion. Yeah, audience. Kulikuwa ni ile party ya kudance, mili ni bamba. Because wasewa hivyo likuwa mikonzatutu sana huko kwa stage, alafu kuona pia dance. Like, now that's how you know an artist. Like, that's how you now know that we interact na audience. Yeah. Out of things like that. Yeah. So, Silways. Yeah. When you say, you know, wasani. Yeah. Do you feel like audience ya Nakuru wameanza ku appreciate, like audience wenyewe wameanza ku appreciate events zenye zina happen Nakuru, wameanza ku come show, wameanza ku appreciate? Yeah. Wanalipa show ama wanataka za bure? First of all, audience anafanya chenye wewe unataka, chenye msanii anataka. Ukipatia audience stuff ya kulipiwa, definitely italipiwa. Ukipea audience stuff ya free, sasa hata atakuja. Unaona audience ataki, mbona umuite show ya free? Kama umeinvest time yako kuandika hiyo piece, ama kukompose hiyo song, ama kukuchora, mbona umpe free? Hata ya atakuja, juu atajiuliza, mbona kama ume, ataona maybe it's not worth it. But akiona umeinvest everything yako hapo na umemuonyesha like hii ni stuff unafaulipie, most definitely atakuja, because yu analipia yu ndo kusupport. Akulipi juu ati ndio uishi lavish lifestyle, anakulipa kukusupport. Ndo kama ulikuwa na una uwezo kuingia store, at least you have something yenye umepata, unaweza ingia store, unaweza jimarket nayo kazi yako. So definitely wasi wana appreciate, ndo maana wako hapa. Leo ni Sunday, kuna mse ametoka church akaingia hapa akakuja amekaa for those 4 hours amesikiza, and then anakuja not basically because ati ni free ama analipa. We are here to learn, unaona, tuko hapa kufunza each other, unaona. Sasa kuna kitu nimelearn kutoka kwa audience, kuna kitu audience amelearn kutoka kwa huyo msanii, so wana appreciate, most definitely wana appreciate. Na task kubwa iko kwa wasanii wajitume. Ukiweka kitu poa, basi watakuja. Ujuniko shua kwa watu wenye walikuwa hapa, kuna wasiwajui Priest the Poet, but sasa kutoka leo ni mafani wake na watakuwa na mfollow because ya kazi ya sasa amekuja akakuwa. Mafans wana, hey, wana big up mande, wanafanya kazi safi. Yeah, so maybe tukimalizia, Frank unezaji ambia Priest the Poet, Lukita, tunye mipangaisho utawambiaje? Yeah, asa wanafanya kazi fiti. I love what you guys are inspiring us to do this thing to kuwa kama team. Cause kama wasalika wakuda ya Priest, natunge kuwa na ama tisote hapo. Na kama wange kuwa na yo spirit pia team, atunge wana Atunga wana vile miadi look it at me sikuwa na watambua. Lakini hawaseni wangori. Hawaseni wangori, unawanauza nguo. Wanauza nao nguo huko kwa soko manzo. Unaimagino msia anauza nguo mchana, usiku anaandika ngoma, anacheza gitaa na compose, bado anaingia studio, bado ikena anaingia. So msia anajituma manze, na chenye neza semu kiona msani wako anajituma yo design. Manze msupport, aja kusupport wale mtu amekaa online pale, amekaa kwa kiti manze, anakuwa anakusijua anakuambia venye ako na milioni 20. Anakuambia ako na milioni 20, ndio one video apata hizo milioni 20, si ati ako nazo. Support mtu anajituma bana. Si ndio? Acha mambo ya showbiz, support talent. Showbiz kitu gani? Big up to Priest and everyone.
asanteni sana kwa mwaliko. We'll pay next time bado tutalipo na tutakamba bado. Naongeze bei. Muongeze ni bei. Yeah. Wacha next time bei inapanda. Wacha kwa points. Bei inapanda, si ndio? Tutalipa, tutalipa, tutalipa. Ni wetu hawa. Because unaona hiyo piece kama hiyo piece ya mental health. Me personally mentat because nime feel okay, maybe I'm not in that situation but ningekuwa. Umsa amechange, amechange mentality yangu like wewe Regina unaona, alijimanda juu ya nini because of life circumstances. So unapata na kuwa macho like sasa nikiona mse mwingine because tuna judge unapata msee amekaa pale, unapata msee anavuta fegi, maybe anatumia drugs, kule kumsee anatumia drugs fake kuja associate naye, kumbe si kupenda kwake ni issues zenye ako nazo, unafuna tunabonga naye. So kitoka hapa mse yote mwenye amekuwa hapa anaweza relate na anaweza help huo mse mwenye ako hapo nje anamnia. Yeah. Shukran. Asanteni sana. Appreciate manze. Yeah. Life Pro pale Manu anafanya kazi safi manze, na mcheki pale kijana anajituma. Kijana mfupi lakini maono mrefu bana. Eh, manze. Bless manze. Asante sana. Wow. Thank you.